hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani. Na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho. Usilete fujo. Koome wewe koma. Usilete fujo. Usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari. Nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru wa Kenya, tutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa anasema Bwana Ruto anasema tunataka kuleta anarchy. No Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall. That's what you are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate.